Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni wetu rasmi, waheshimiwa viongozi wa mbalimbali waliohudhuria katika hafla yetu hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningelimuuliza mtu yoyote hapa ambaye alikuwepo miaka ya 70 au 80 ambaye ameshawahi kutumia namna hii, kwa itafika zama mtu aliyekuwa Tanzania ana uwezo wa kuongea na mtu aliyekuwa Marekani huku akimuona kwenye kiganja chake, angesema ni jambo la ajabu na haliwezekani. Ila leo tuna uwezo wa mtu wa Tanzania na mtu yoyote duniani akiwa amemuona katika kiganja chake. Hii yote ni kwa sababu ya technology na science ilipotufikisha. Ni kama sasa hivi niulize swali, kwa ile milima inayosimama duniani inaelea kama zinavyoelea baharini. Ni jambo la ajabu na linaweza kuwa haliingia kilini. Ila tuone science itakapotufikisha. Dr. Michael Alabi, huu ni mhariri na mtunzi wa vitabu mbalimbali vya sayansi. Ametokea Derbyshire nchini England. Dr. Michael ana tuzo nyingi katika uhariri wake na utunzi wake, na pia ameandika vitabu si kimoja, si vitatu, si kumi, bali 67 katika fani ya sayansi. Na katika vitabu hivyo, vitabu vitano vilishinda tuzo mbalimbali. Pia kuna Professor Tom Garrison ambaye ni profesa wa marine science nchini Marekani kwenye jimbo la California. Huyu profesa amebobea katika fani hii kwa zaidi ya miaka 42. Na ni wa kwanza katika chuo cha South California kupewa tuzo ya Distinguished Professor. Na pia anatambulika kama Outstanding Professor katika National Marine Technology Society iliyopo Marekani. Pia Dr. Tom Garrison ameshafundisha wanafunzi zaidi ya 50,000. Maprofesa hao wawili katika miongoni mwa vitabu walivyoviandika, waliandika vitabu A Change in the Weather cha Michael Alabi pamoja na Oceanography cha Professor Tom Garrison. Hichi kitabu kimoja hichi cha Oceanography kimehaririwa na kimechapishwa na National Geographic. National Geographic ni taasisi moja kubwa sana duniani ambayo inahusika kwenye mambo ya ulimwengu, mambo ya tabia ya nchi, mambo ya wanyama, mambo ya bahari na mengine mengi tu. Wanafanya sana research kwenye mambo haya. Hawa maprofesa wote wawili katika vitabu vyao walilinganisha milima na meli. Just nifafanue. Mlima wetu kama mlima Kilimanjaro ambao ni almost mita 5,890 kilele cha Afrika, mlima huu unaelea katika dunia kama vile inavyoelea meli ya Kilimanjaro katika bahari ya Hindi. Ni jambo. Kwa kuanzia, tuanze vipi dunia ilivyoumbwa. Dunia hii tunayosimamia ina matabaka mbalimbali huko ndani tunapoelekea. Tukiatizama kwa ukaribu matabaka haya, tunaanza hapa ardhi tuliyosimamia ambayo inaitwa continental crust, kwa jina la kisayansi ni lithosphere, ambao chini yake kuna asthenosphere ambayo zinaenda matabaka hayo mpaka anapofika tabaka la saba ambalo ni inako kilomita 6,300 chini ya ardhi. Nitaongelea kuhusu haya matabaka mawili ya mwanzo. Hii lithosphere na hii asthenosphere. Hii asthenosphere, wanasayansi wamegundua kuwa lithosphere ambayo tunaisimamia hapa imeenda mpaka kilomita 100 chini ya ardhi, ambayo yote ni ardhi ambayo ni solid. Chini hapo kuna layer ambayo ni asthenosphere, ambayo hii yote iko kwenye liquid form, yani njia ya maji maji. Walichogundua kwa milima ina mizizi inayoitwa crustal roots zimefika mpaka kwenye asthenosphere. Na hii ardhi tunayosimamia ikiwemo milima inanyanyuliwa kwa asthenosphere, kwa nguvu ya asthenosphere.
Nguvu gani hiyo ambayo inanyanyua milima basi ikaifanya isimame hivi inavyosimama? Nguvu hiyo si nyingine bali ni buoyancy. Buoyancy ndio kinacho ni nguvu ambayo ndio inayonyanyua kitu chochote kile kinachoelea. Kitu chochote kinachoelea kwenye liquid form basi kinanyanyuliwa na nguvu inaitwa buoyancy. Iligunduliwa na mwanasayansi mmoja anaitwaye Archimedes, na ndio inayofafanua na inayoexplain vipi meli zinaelea. Kama ulishaye kujiuliza vipi meli kubwa inaelea kwenye bahari alafu shilingi ikazama, basi jibu lake ni buoyancy. Kama vile daraja linavyosimama huwa limenyanyuliwa na mechanical forces, ni nguvu za kimechanical linalolinyanyua daraja. Ila chochote ambacho kiko baharini hakuna mechanical force, ni force ambayo buoyancy ambayo imegunduliwa na Archimedes. Sasa milima vipi inafanana inakuwa na buoyancy? Wanasayansi hao wamegundua kwa milima inaelea kwenye asthenosphere na kinachokinyanyua ni hii buoyancy. Ila hawakuishia hapo tu, wamegundua zaidi kwa endapo mlima utapungua uzito, weather kwa kuyayuka barafu, theluji, kama mlima wetu Kilimanjaro inayayuka barafu kwa kasi kubwa sasa hivi kutokana na global warming, au ikatokea erosion ya aina yoyote, mmomonyoko wa aina yoyote, basi mlima utapungua uzito. Na pale utakapopungua uzito, mlima huu utaongezeka kiurefu, kwa sababu ile asthenosphere itahisi kwa uzito umepungua. Na kama buoyancy inavyofanya kazi, uzito utakapopungua inakinyanyua kile kilichopungua uzito. Na hali kadhalika, haijawahi kuwa recorded, lakini ingeripotiwa kuwa mlima wowote duniani umezidi uzito, basi mlima huo ungepungua urefu, japo haijawahi kutokea. Siku zote huwa inapungua tu uzito. Kwa kufafanua zaidi, wanasayansi hao kwenye vitabu vyao, picha zote hizi na documents zote nimezitoa kwenye vitabu vya wanasayansi hao, sio maneno yangu. Meli ya makontena mfano inaelea, utakapoijaza uzito wa makontena na uzito wa aina yoyote ile, ile meli itazama ku accommodate ule uzito. Na utakapotoa uzito wote ule, ile meli itanyanyuka. Hali kadhalika mlima ndio ulivyo, ile barafu inavyoyayuka, erosion inayotokea kwenye mlima, mlima una buoyancy ile inaunyanyua. Na uzito ungelikuwa unaweza kuuzidisha mlima uzito, basi mlima ungepungua. Haya maneno sio kama tunasema tu, bali yashatokea. Mwaka 2017 Disemba, mind you haya maneno yalisemwa 2014. Baada ya maneno haya kugundulika 2017, wanasayansi wakaanza kuyapima tena milima kuhakikisha hichi kinachofanyika. Na mwanasayansi huyu Mark Mancini, ambaye anafanya kazi kwenye National Discovery Science iliyopo Marekani, wamepima mlima ambao unaitwa Mount Denali wa Alaska. Na katika kupima kwao miaka yote, wamegundua mlima huu unaongezeka urefu wa milimita moja kila mwaka kutokana na barafu inayoyayuka katika mlima huu. Na hayo ni maneno ambayo nayanukuu katika gazeti hilo lililoandikwa 2017 Disemba. Kama unavyoona, according to NASA, currently mlima huu unaongezeka urefu wa almost milimita moja kwa kila mwaka. Na sio mlima huu tu uliongezeka urefu, kuna mlima unaitwa Adirondacks ambao uko maeneo ya New York City kule Marekani. Huu mlima umeathirika sana na soil erosion, mmomonyoko wa ardhi umetokea kwa kiasi kikubwa sana. Mmomonyoko huu umefanya ule mlima upungue uzito, na kama tulivyofahamisha hapo mwanzo, inapopungua uzito mlima unaelea zaidi. Umeelea kwa kadri ya 2 to 3 millimeters kila mwaka, na kinachofanya mlima huo uelee au unyanyuke ni ile force ambayo inaitwa buoyancy, kama ilivyo kwenye meli, na hapa ndio ilivyo explainiwa. Kwa kifupi, meli zinaelea baharini kama inavyoelea milima katika asthenosphere, na yote mawili yananyanyuliwa kwa nguvu ya buoyancy. Hii buoyancy imegunduliwa na Archimedes. Ni principle kubwa ambayo nafikiri wanafunzi mpaka darasa la saba wanasoma mambo haya, Archimedes principle. Haya yote yameweza kugundulika na wanasayansi hawa, na haya yote yaliyogundulika pia
yameingizwa katika syllabus za vyuo vikuu mbalimbali duniani, vikiwemo vyuo vikuu vya Marekani. Tangia mwaka 2014, wale wote wanaosoma elimu ya geography, environmental science, marine science, earthquakes na mambo mengine, huwa lazima wasome vitu vya namna hii. Na vitabu hivyo, moja ya vitabu nilivyovitumia kunukuu niliyoyafahamisha. Sasa haya yote yameweza kugundulika miaka hii ya nyuma, mitatu minne iliyopita, ni kwa sababu ya advancement iliyotokea katika science na technology. Technology imekuwa kwa kasi kubwa sana mpaka imetufikisha kuyafahamu haya. Nirudie swali langu la mwanzo. Mtaniamini kuwa milima hii iliyosimama inaelea kama vile inavyoelea meli baharini? Naamini jibu ni ndio. Turudi nyumbani, turudi nyuma miaka 1400 iliyopita. Kipindi ambacho haikuwepo science, haikuwepo technology ya kuweza kuyajua yote haya. Mtume ambaye kwa muda huo alikuwa hajui kusoma wala kuandika, anatuambiaje? Katika sura Tushura aya ya 32, Mwenyezi Mungu anasema, wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Subhanallah. Na miongoni mwa alama zake, meli zinazoelea baharini ni kama milima. Tafsiri nimeka hapa ya kizungu, lakini na tafsiri kwa Kiswahili. Na hakuishia hapo tu, alilirudia tena kama Sheikh Muhammad Nasr hapa alivyotusomea kwa sauti nzuri, mashallah, katika suratul Rahman. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya 24, walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam. Na ni kwake yeye meli zinazoelea katika bahari kama milima. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Basi ni katika neema gani za Mola wako ambazo unazikataa? Maneno haya yamesemwa miaka 1400 iliyopita, kipindi ambacho hakukuwepo science, hakukuwepo uelewa wa aina yoyote ule kujua chini ya ardhi hii, chini ya kaburi kuna nini? Wacha chini ya kilomita 200 zilizofika, chini ya kaburi kuna nini? Ila leo science imeweza kutugundulia haya maneno ambayo yameshasemwa miaka 1400 iliyopita kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa kipindi hicho hakujua hata kusoma wala kuandika. Sadaqallahu al-aliyyul azim. In huwa illa dhikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.